Hii kazi ya miwa sio mbaya, ni mzuri ukiwa uko na bidii na uko na nguvu ya kuifanya. Unaona? Sababu sana sana ile challenge iko ile challenge mbaya sana iko ni ya kusukuma. Lazima utembeze hii miwa, sababu ukikaa pale pamoja hautamaliza na inabidi umalize, ndio sasa ikilala siku ya 2 ya 3 itaharibika. Sasa unang'ang'ana kabisa upite na hiyo baro kabisa, upite kwa vichorochoro hivi, kwa maduka, kwa manyumba, ndio ukiuliza customer kale anataka. Yes, ukiuza. Bahati mzuri Mungu akijalia unauza, unamaliza, unasema ni amen. Amen. Hello, welcome to today's episode of Inspire Kenya. My name is Lynn Ngugi. Now, our parents go through a lot to make sure we never lack. And the best we can do is show them that we truly appreciate. And that's what my guest today has done. His story is about to inspire you. But before we even get to hear from him, allow me to say a huge thank you to KCB Bank for sponsoring this episode of Inspire Kenya and enabling me to bring you content that has the potential to impact your life. Hello. Mr. Andrew, habari yake? Na kwani wamejaa kabisa? Si wengi sana. Kwani mnakuanga wengi kushinda hivi? So hii ndio bezi ya miwa? Miwa ni hapa. Yeye kwa klabu hii. Kwa klabu hii. Haya, uko ready Mr. Andrew? Haya basi. Maliza kazi kwanza. Haya. Mimi kwa majina madam naitwa Andrew Omache, nyumbani ni Kisii. Huko Kisii huko? Suneka. Yeah, huko ndio kwangu. Sasa hapa nakaa Nairobi hapa Kasarani. Ndio nakaa saa hii. Nikifanya vibarua, nikisaidia familia. Okay. Na nilishakula miwa zako hapo mbeleni. Ndio. Na nikazipenda sana. Na nikasema siku moja nitarudi. Wakenya wajue. Asante. Kwa nini unapenda hii kazi yako hivyo ya miwa. Okay, kwanza kabla sijakucha mambo ya miwa, huko nyumbani nilikaa nyumbani nikifanya vibarua hivyo, nikisaidia familia kukula. Vibarua mjengo, kulima hivi kidogo kidogo. Alafu sasa bahati mbaya mama akaniacha tukiwa na watoto 3. Alipohaga ikabidi sasa ni mimi peke yangu nasimama na familia kuangalia chakula, mavazi, shule, kujitahidi. Ni kazi ngumu. Alikuwa mgonjwa? Ilikuwa ni accident. Pole. Alipata accident. Sasa nikasema nikaachia Mungu, sababu Mungu anachukuanga watu wake. Mimi sikuwa na la kusema. Sasa ile tu nilianza kuchangamuka, watoto watakula nini sababu nimebaki peke yangu. Nikaanza kufanya vibarua hivyo. Kulima hivi mboga, nyanya kidogo kidogo. Sasa school fees ikawa ni iko juu sana. Nikaona sasa hizi mimea saa zingine ukipanda kitu kama nyanya ikifika kidogo inakauka. Mboga hasina bei. Sasa nikadecide kuja Nairobi nipate kibarua, ni at least ni waposti wasome na wafae na wakule. Nikakuja Nairobi, Kasanyanga kanikaribisha Nairobi, Kasarani, kakaa. Nikaanza sasa kufanya mambo ya kibarua hapo. Ukachangamka tena sana hapo. Mwenye niliachiwa, huyu mwingine mkubwa alikuwa amemaliza shule. Na wa pili alikuwa amemaliza. Sasa wa 3 ndio bado alikuwa shule. Sasa nikang'ang'ana na yeye akamaliza form 4 2016. Kakaa. Sasa bila alimaliza shule nikafanya nini? Nikaanza sasa kusave kidogo. Nilikuwa na nia ya kuweka kioski, sababu hiyo kazi nilikuwa nafanya ni nzito kwa miaka yangu. Nikaona wacha tu ni save. Vile amemaliza hivi ni save kidogo niweke at least biashara kama kaduka hivi. Na nikaweka kaduka ka kioski ambako nikaenda. Sasa kufika 2019 COVID ikaingia. Vile COVID iliingia, sasa
watu biashara ikaanza kurudi chini. Nilianza kurudi chini, pale nilikuwa nafanyia biashara zangu, nilikuwa nimeweka kioski, watu wakaanza kuhama, wakahama, sasa biashara ikarudi chini kabisa. Sasa ikabidi mwenye nyumba sasa nimlipe pesa zake, biashara iko chini. Sasa biashara ikarudi chini hivyo kabisa mpaka nikafunga. Sasa option nyingine nikasema sasa hii option imeisha, sijui kwa nini. Sasa nikaambia Mungu nipe njia nyingine yenye naweza kuangalia watoto chakula, sababu hawajafika kujitafutia. Sasa ndio nikadecide kuchonga miwa after kioski kuisha. Kuanzia 2019 hapo katikati nikaanza kuchonga miwa hivyo mpaka saa hii. Sasa hii miwa ndio inaniliza, ndio inanilipia nyumba. Hii kazi ya miwa sio mbaya, ni mzuri ukiwa uko na bidii na uko na nguvu ya kuifanya. Unaona? Sababu sana ile challenge iko sana ile challenge mbaya sana iko ni ya kusukuma. Lazima utembeze hii miwa, sababu ukikaa pale pamoja hautamaliza, na inabidi umalize ndio sasa ikilala siku ya 2 ya 3 itaharibika. Sasa unang'ang'ana kabisa upite na hiyo baro kabisa, upite kwa vichorochoro hivi, kwa maduka, kwa manyumba, ndio ukiuliza customer kale anataka. Yes, ukiuza wakati mzuri, Mungu akijalia unauza, unamaliza, unasema ni amen. Amen. Yes. Na unaipenda? Naipenda. Sasa siwezi kosa kuipenda. Kwa sababu gani? Hii ndiye naniliza, ndiye napata chakula. Sababu hizi vibarua zingine sasa kama mjengo, hii miaka yangu siwezi. Unaona? Okay, na sasa zingine hata kama sio hivyo hakuna. Unaona? Hii mambo ya COVID ilifikura kitu. Kila kitu iliharibika. Sasa naona at least inanisaidia. Sio mbaya. Na nikuulize Mr. Andrew, kwa siku kwa hii kazi ya miwa unatengeneza pesa ngapi? Okay, inategemea ni miwa ngapi umekata. Ukikata miwa kama 30 na yapen tu Mungu asimame umalize, utapata kitu kama 500 hapo, 400 hapo sasa. Watu wanakula na save kidogo ya nyumba na maisha ikiendelea, ukiongojea Mungu afungue njia. Wewe mimi ndio najichagulia. Wewe uchague. Haya. Hiyo ni 30. Nakatana tukua wawili. Hapo. Unajua hii kuvuta wheelbarrow lazima ikue unachoka. Uko na miaka ngapi Mr. Andrew? Mimi saa hii niko na miaka 56. Yes. Sababu nilisaliwa 1964. Yes. Sasa kwa sababu sasa zingine nasikia niko na nguvu. Sababu sasa siwezi kulegea eti niseme sasa watoto wanisaidie na watoto hawana chochote. Sasa lazima nichangamuke. Na pia hii ni tizi. Ni tizi tena. Huwezi seeka. Huwezi seeka. Na wando unakaa vizuri. Huwezi seeka. Kwa sababu sasa ukikaa ndani namna hiyo, utasikia sasa mwili sasa zingine mwili iko vibaya, unasikia maumivu na hakuna kitu utafanya. Kwa hiyo ni vizuri ufanye hadisi. Ndio mwili changamuke. At least hata kama ni kazi ngumu unafanya. Lakini mimi nasema hii kazi ya miwa sasa, Mungu akinijalia, kama Mungu akinijalia nipate njia nyingine, kama tuseme ni hiyo kioski, anipe njia ya kufungua ile kioski, at least nipumue kidogo badala ya kusukuma kazi ngumu kila wakati. Yes. Kwa hivyo kioski unaweza weka. Kioski unaweza rudisha. Niko na roho sana. Na naomba Mungu nikirudisha, nitamuomba sana anisimamisie hiyo kazi kabisa mpaka inisaidie, na niko na mtoto mdogo ako shule. At least apate kusoma na apate kukula. Sasa uko na familia nyingine? Niko na familia nyingine. Sasa wakati mama alikufa nilipata familia nyingine. Ako na watoto 2. Mmoja amemaliza shule. Na haya chapata kibarua, lakini Mungu atasimama. Amen. Sasa kuna kadogo bado kako shule. Sasa lazima nichangamuke, nikaende shule na kakule na kafae. Na Mungu atafungua njia. Watoto saa hii wanafanya nini? Watoto saa hii wenyewe walimaliza shule, lakini kwa sababu sasa hawana vibarua ya maana ya kunisaidia. Sasa ni decide kuchonga miwa ndio niwape time
Na unajua ni watu kwa manyumba zao wanalipa nyumba, wako na majukumu pia. Na pia wana hustle. Sasa hawajapata kazi hata kama walimaliza makozi na nini na nini. Kwa hivyo nilibidi sasa nichangamuke kabisa. Alafu ndio nisimamie badala ya kuwasumbua. Though kidogo ile wanapata, mmoja anaweza kuniambia dadi shika hii na nishukuru. Sababu si mlazimisha ama simwambii lete. Sababu najua sio kazi ambaye anaweza kunisimamia na nimsimamie. Kuna vitu mingi sana nyinyi kama wazazi mumepitia. Ndio muone sisi kama watoto tuko hapa. Maisha yetu tunafaulu. Wewe kama mzazi sasa unasikia aje? Sasa kusema kweli saa zingine ni ujungu sana ukisomesa mtoto na chapata kitu ya kujisaidia mpaka hata ufili vizuri. Unaona? But sena uwezi kumuonyesha kwa sababu hata yeye ataweza fikiria mbona msasi anafikiria hivyo na sio mimi na niko na uwezo wa kujipatia kazi. Unaona? Sasa unanyamaza tu, Mungu afungue njia. Lakini ukiona wewe mwenyewe ulingangana mpaka watoto wako wakamaliza form 4 kila mmoja, unafeel aje? Nafeel vizuri kwa sababu wako wazima na wako afya. Sasa ile tu siwezi kusikia vibaya kwa sababu hawajapata kibarua, hawajasimamia vizuri. Lakini with the time Mungu atasimama na kila mtu apate haki yake vile Mungu alimpangia dunia hii. Lakini kama mzazi naona umefanya kazi mzuri sana. Okay. Naona umefanya kazi mzuri sana. Wale watu wanachagua kazi, ungetaka kuambia nini? Especially sisi vijana. Yes, sasa hata kama nilikuwa nasema vijana wa siku hizi mabarubaru, msichague kazi. Kazi ni kazi, bora upate pesa. Sasa usiseme eti hii kazi ya kuchonga miwa ni mbaya, hii kazi ya kulima ni mbaya, hii kazi ya mjengo ni mbaya, hii kazi ya kupalilia kitu mtu anaweza kukupatia kibarua ya kukata hata maua. Bora upate pesa. Siku moja Mungu atakuja kusimama na wewe upate haki yako vile Mungu alikuwa anakupangia. Kwa hivyo nawahimiza wasichague kazi. Changamuka na kazi yoyote, bora upate haki yako, usiende kuiba wala usiende kufanyia mtu mwingine vibaya. Hapa nafikanga saa 2 asubuhi. Saa 2 asubuhi natoka saa 2 ya usiku. Masaa ya curfew. Yes. Na hii kiisha unaenda nyumbani ama kuna pengine unaweza ende uongeze stock? Hapana. Si naenda nyumbani direct naoga. Nipumzike alafu niongoje kesho. Unakula wali moto. Nakula wali moto na mandizi. Tupe mambo kama 4 tunafaa tuzingatie tunapofanya biashara ndio ikuwe successful. Okay, number 1 lazima ukuwe mwaminifu. Number 2 usikue mtu ambaye eti customer akikuja kama pengine uko na tuseme ni miwa yangu nauza. Eti mtu amekuja saa zingine amekupea kama tuseme ni 50, badala umrudishie mbao yake unaweka mfuko. Hiyo Mungu alikataa. Mpe haki yake na we ile unabaki nayo ndio Mungu aibariki. Number 3 usikue mlevi kwa kazi. Kwa mtu usikue mambo na ulevi weke kando, mambo ya ukoranyi weke kando, ufikirie biashara. Namba ya mwisho usichague kazi. Ukichagua kazi utalala njaa. Roho safi. Utalala njaa. Kwa sababu hapa Nairobi ni mfuko, nakula mfuko wako. Naona unakula mfuko wako. Hivyo. Okay. Ni nini hukupatia nguvu Mr. Andrew? Ni nini hukupatia nguvu? Nini unipatia nguvu? Kwa sababu niko na imani. Amina. Na mimi ni mtu naenda kanisa. Mimi sichanganya na mambo ya dunia. Niko straight. Kazi yangu ni kukunywa kachai kangu na kaugali kangu. Alafu nioge nilale. Kesho yake niamukie kuchonga miwa yangu.
mpaka wakati Mungu atafungua njia. Na watu wakitaka hata kukusaidia tu kuweka hiyo kiosk, ama mtu akitaka kuoda miwa, kwa sababu najua hapa Kasarani watu ni wengi, mtu anaweza kuwa kwa nyumba aseme Mr. Andrew napita nichongee ya 100, wanaweza kupata kwa namba gani ya simu? Na majina ni gani? Kwa majina nilisema ni Andrew Christopher Omache, na namba yangu ya simu ni 0725 250 76. Hiyo namba utapatikana nayo. Utapatikana nayo, na ukitaka unanitafuta hata kama ni usiku unanipata. Haya basi, ambia watu watuko maneno mwisho ya hii mwaka 2021. Mambo ya hii mwaka tuko na COVID. Please nawaambia watu wangu, nao mkono, sanitize, vaa mask, na tutii sheria ya hospitali vile wamesema. Asante sana. Mimi napenda miwa yako. Najua naikula, naikulanga na ni tamu sana. Na Mungu akubariki kwa hii kazi yako. Amen. Na nyi watu watuko, I hope mmesikia, msichague kazi. Na pia kama unaweza taka kusaidia Mr. Andrew kuweka hiyo kioski yake ya duka, ama pia unataka kuoda miwa, namba yake ndio hiyo imepeanwa hapo. I want to say a huge thank you to you people. Ni 2021, so happy new year. And also a huge shout out to KCB for sponsoring this episode and enabling me kuwaletea show hizi zenye zitawa inspire. Check their link at the pinned comment section, muone zile vitu mzuri sana wanafanyia wananchi. Kiswahili ni lugha changu. Si niko sawa? Niko sawa. Niko sawa kabisa. Ile kitu wanafanyia wananchi. Mr. Andrew, Happy New Year, and may God bless you, and may He bless the work of your hands. Thank you so much. Sawa. Thank you so Shukran. much. Thank you so much. Go Ahead is believing to make each day a brighter day. It is our faith to start all over again. Go Ahead is never giving up in the face of adversity. To go ahead, now that is the Kenyan spirit. Kuenda mbele ni roho ya Kenya.